Sijasikia Njukini we! Ebu nione mikono ya Kioko. Erika mwana nikaseo. Nikaseo piu. Asanteni. Mheshimiwa Rais, mimi nililalia hapa Njukini. Na hao watu wa Njukini waliniambia kitu kimoja tu. Kwamba wewe ni mungwana na mungwana ni vitendo. Nyuma kidogo kulikuwa kuna maraisi ambao wanabomolea watu nyumba. Lakini wewe umekuja kuwajengea soko. Wewe umekuja kuwaekea stima. Wewe unataka kuwaletea title deeds hapa, Your Excellency. Title deed 1301 zinakuja hapa. Sasa huyu si ndio mungwana watu wa Njukini? Hebu nione mkono wa Mheshimiwa Rais. Sasa Mheshimiwa Rais, mimi nina deni na hawa watu. Mimi naomba tu huyu rafiki yangu Opio Wandai na PS Alex Washira wamenisaidia sana. Lakini hii Taveta tuko nyuma bado kwa upande wa stima. Mimi naomba tu sisi wakotoliki wanasema usikuje kwetu, lakini sema neno moja tu na roho yetu itapona, si ndio? Aseme ama asiseme? Njukini aseme ama asiseme? Mheshimiwa Rais, ambia huyu Alex huyu nikienda kwake aniongeze kijiji naitwa Udhiani hapa, kuna wengine naitwa Ulawani, kuna wengine naitwa Chumvini, wote wapate stima, si ndio? Tuendelee ama tusiendelee? Eti niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mheshimiwa Rais, mambo ya pili ushaongea mambo ya barabara. Lakini tumekubaliana na hawa hustlers wa Njukini.